Ya hii ni Zombie TV. Na uko na mimi mwenyewe Zombie 2 hapa, naona studioni leo nimetembelewa na wasanii. So wacha tusikie tujue safari yao ya usanii inafikia wapi. Madam, hebu jieleze wewe ni nani na unatokea wapi, unafanya nini hasa? Mimi naitwa Maimuna. Maimuna Rua. Jina langu la usanii najulikana kama Muna More. Mimi ni actress. Na pia ni musician. Msikilizaji ama mtazamaji, kama ulivyosikia kwamba studioni tumetembelewa na Muna More ama Maimuna. Yeye ni msanii, ni actress. Naona amekuja na kijana mwingine hapa, sijui kama ndo baba wake. Wacha tusikie anasemaje. Kwa majina mimi naitwa Lidoz. Hilo ndo jina sasa pia natumia katika mitandao. Kiingia Facebook hapo utapata Lidoz the King. Kiingia Instagram Lidoz the King. Kiingia TikTok Lidoz. Na mimi ni msanii na act. Hata sasa hivi kuna damu nyingine unaopiga ya Kingoso. Japokuwa Kingoso si maza sana, lakini tenda nalo. Kwa hivyo unamaanisha Lidoz sahihi katika kazi yenu ya usanii kuna kazi mpya mnatuandalia ya Kingoso. Yaani wewe na Kingoso ninaendana kweli ama neno moja la tuendelee nalo? If you don't get it, you'll get it. Muna More, mimi nataka uambie watazamaji ni nini unafanya sana katika acting na pia usanii wako. Changamoto zake ni nini? Sanaa ni nzuri na sanaa yalipa, lakini ina changamoto nyingi sana tena, especially kwanza kwa mtoto wa kike kama mimi. Changamoto ni nyingi. Unaweza enda location, umefika kama location kama hivi, alafu unataka play role and role yenyewe pengine wa compete kama wasanii 3-4 hivi. Ukishafanyia sasa ile, kuna wengine watakubali kuonekana na muonekano wako, wengine watakubali na kipaji chako kuwasilisha. Sio changamoto nyingine kwamba unapata kwenda kwa kampuni fulani kufanya kazi na wao, na ukiangalia wewe mwenyewe uko vizuri sana, lakini utakuta wanataka kufikisha kwa lengo lako kutia pengine atukeleweke mapenzi kutoka leo fanye naye mambo Hapo na nini Muna More? Umeniambia unaweza enda kwa production fulani unataka kufanya kazi ama ni kampuni fulani, lakini ili upate nafasi mpaka udate na manager wa pale ama director. Sasa katika changamoto kama hii wewe unatumia njia gani wewe umekuwa overcome? Sasa hilo na changamoto hilo, mimi kwa ikifikia hapo wanaona best way ni kuachana tu na hiyo kampuni, nafanya tu mwenyewe, nitapata naenda nikafanye. Wacha tuingie kwa Lidoz hapo tarudi kwako. Okay, Lidoz, hebu tuambie kama unaposikia Muna More kuna changamoto unazipitia kwenye hii sanaa. Na wewe hizi changamoto kama hizi pia unazipitia ama vipi wewe? Maana wewe ni boy, sijui unapitia changamoto gani na wewe? Kweli hizo changamoto kwa wanawake hizo zafanyika kweli, ila kwa sisi kama vidume vya mbegu changamoto zetu ni kubwa, kwa sababu taitwa location ambayo kuna movie inaandaliwa, nataka niende kwa role na huku nako pia kuna kazi unafanya. Sasa inabidi upatikane uende huku. Sasa inatokea pale unakuta mimi ni msanii, kazi siko tena, tutafuta hadi hiyo unakuta sasa nini ndio pale kwa usanii, maana unafuata kipaji. Unaona unaenda pale kupiga simu zako kama riski Mungu akupangia, ukirudi kazini kama iko unaendelea, kama hakuna unatafuta nyingine, kwa sababu unajua kama sisi vijana wa sasa tujaajiriwa kwa makampuni makubwa la nini, barua tu ya mtaani barua vipi ndio kanisaidia hivi, unaenda na hapo ili sasa ikitokea kama hivi kila siku unajua kuna fulani nataka uchukue mmoja, unakuta fresh, mbona kumbe kuna watu wanatambua kama msanii shona
Sasa ndo nakuja huwezi kupoteza, kwa sababu naweza hapo sema mimi usipopatikana naenda dili siku nini, alafu dili yenyewe hujua hata itaishia lini, kazi nini, siku moja siku mbili, na unaweza enda pale kwa sanaa pale ukateke role hiyo na ukaona mambo yako baadaye akaja akafunguka. Sawa. Sasa ushauri kwa vijana, pata talent yako, yaani kipaji. Usiache kipaji, hiyo ni msanii wa sanaa, yaani kipaji chochote kile wewe pata. Yeah. Okay. Kirudi hivi nikiona kama society pia siku hizi inabeba hivi vipaji vya acting kama kitu anaita tabia mbaya. Watu wangu ikionekana mtoto wa kike amejiingiza katika sanaa ya kuigiza, wao wanampa jina baya, wanampa malaya, kwamba usanii wa kuigiza ndio chanzo cha malaya. Je, hili naliongeleaje? Ama kama wewe mnamo hili kwako linakaa vipi? Alipo sawa. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine tumboni. Hayo ni mawazo maanishi kuwa mkiwa roli ya chumbani wewe na wenzako unakuwa naye, haimaanishi mko nyinyi peke yenu pale chumbani. Kuna wasanii wengine ikiwemo pia na production, yaani cameras, kila kitu kiko pale, so huwa safety iko sana. So watu wasifikiri kuwa wasanii ni malaya ama wasanii ni mtu ambao hawafai kuolewa ama hawafai kuhusiana. Ile ni kazi tu. Okay, Mwanamo. Kwa hivyo tunajaribu kusema kwamba tuambie society ya kwamba sanaa ya uigizaji ni kazi kama kazi zingine. So haiko sawa kwamba msanii mwigizaji huyo ni malaya. No, haiko sawa. Lidozi unasemaje? Yeye iko sawa? Hiyo iko sawa. Haiko sawa? Haiko sawa. Tumeona Lidozi pia anasema haiko sawa. So wacha niulize maswali mawili matatu alafu ajibie. Mwanamo. Ole. Pagumu hapo, naona hapo mpagumu hapo kwa jibiki hapo. Hapo mpagumu. Okay, sawa, labda hiyo acha tuibane sababu pengine kuna mtu fulani hapo nafikiri atakaposema yeye atajivunia, atakaposema hapana ataumia. Acha tuibane. Nani ungetaka mashabiki zako wakupate wapi? Sema YouTube, Twitter, Facebook, M-Pesa, wapi wanakupata? Mimi sana mashabiki zangu mtanipata TikTok, Azmuna Mwanamora. Sana. Ni TikTok. Lidozi, kama nilivyosema pale mwanzo kama kumbuka, sema mimi ndio Lidozi, jina langu la usanii, na mkitaka kunipata naingia pale Facebook, Lidozi TV, naingia Instagram, Lidozi TV, naingia TikTok, Lidozi, YouTube, Lidozi. Guys, follow up, follow and follow. Mwanamo kwa social tag zake zote na Lidozi, make sure ni tunasonga nao. Yaani hii ni kioo cha jamii na tunainua.